Bana ni moja kati ya washikaji ambao wametoka ku perform saa hii hapa na ameua kinoma noma as you know. Au sio bana? Bana inakuaje my brother? Aise fresh sana. Hongera sana kwa performance kali. Nashukuru sana. Pamba inatokea Mwanza. Wewe tunakuelewa unatokea Kandaziwa lakini umefika Mwanza, heshima uliopata ni kubwa sana. Unaipokeaje? Ah, Mwanza ndo nyumbani, kwa hiyo mimi nikiwa hapa nina feel niko home. Yaani kila mtu ninayemwona anamwona kama ndugu yangu. Na ndio maana nikiwa hapa yani najiamini kupita maelezo yani. Takribani miaka 23 wana Mwanza wajapata burudani ya soka vipi? Ndio. Na kipi cha kusema na usubiria kwa hamu kiasi gani? Ah, ilikuwa kwetu kama dharau kwa sababu huu ni mji mkubwa. Ukitoa Dar es Salaam, Mwanza ndio inafuatia kwenye kila kitu. Kwa hiyo kutokuwa na timu imara ilikuwa ni kitu kibaya. Tulikuwa tunajisikia vibaya. Lakini kibaya zaidi nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya soka lenyewe. Hauwezi kuwa na mji mkubwa kama Mwanza, halafu mji mkubwa kama Mwanza hauna timu imara. Kwa hiyo ilikuwa inaleta taswira tofauti kwenye soka nzima kwa ujumla. Lakini nadhani kurudi kwake, ninaamini kwamba sasa tutaenda kutuma ujumbe ya kwamba tunaposema Mwanza kwanza tunamaanisha Mwanza kwanza, vingine vinasubiri. Amini Pamba imekaa nje ya ligi kwa muda mrefu. Wewe kama mwana Mwanza unatamani kuiona wapi katika msimamo wa ligi? Anatamani kuona ikifanya vizuri. Natamani kuona ikifanya vizuri na ninaamini itafanya vizuri kwa sababu wanasema mtu akikaa kwa muda mrefu anakuwa anajipanga, anakuja na idea mpya nyingi, anakuwa ameshausoma mchezo. Nina imani kwamba wameusoma mchezo na ninaamini ya kwamba tunakuja kivingine na naamini kwamba tutaleta mapinduzi makubwa sana. Ametoa muda wake. Sana hapo imekuwa ni mchezo mkubwa sana kwa vijana, lakini design fulani kama leo hii tutaungana naye. Lakini pia ngoma zangu kama sio mwingine mheshimiwa daktari. Kazi zako ni nini ukiwa kama kala jamaa? Ah, nisijatoa tu wimbo muda mrefu sana. Nina miaka kama mitatu sasa sijatoa official song. Kwa hiyo ninadhani ni mimi mwenyewe baada ya kuwa nimeingia kwenye shughuli zingine kwanza kwa muda, lakini 2025 narudi rasmi kwenye muziki. Halafu bahati nzuri ni kwamba nafasi yangu kwenye muziki iko wazi. Yaani hata nikikaa miaka 20 iko wazi. Hakuna mtu anaweza kufanya muziki wa Kalajelema. So muda wote nikikiamsha kinaamka tu. Sasa ningeingia kwenye siasa, ungeniona kwenye siasa. Sasa naingiaje kwenye siasa afu unioni kwenye siasa? Sijaingia kwenye siasa, ninafanya vitu vingine tofauti, lakini lengo kubwa ni kutengeneza mazingira mazuri ya baadaye kwa ajili ya future yangu na ya nchi yangu. Kwa hiyo ninadhani ndio sababu imenifanya kwanza ninafanya kwanza vitu vingine, lakini sasa narudi 2025 nitarudi. Inazungumza kwamba aina ya mziki ambao naimba, ninaimba mziki ambao una content ambao zinaenda kuongea na maisha ya watu. Ni maisha ya watu yanaenda kugusa. Ukigusa maisha ya watu kivyovyote vile, kuna namna ambavyo unaona kwa sababu una engineer maisha ya watu. Ni real thing, yani ni kitu halisi na kinachoshikika. Kwa mfano nimeperform wimbo Wanandoto. Wimbo Wanandoto uliwahi kumrudisha mtoto aliyepotea, yani alirudi kwa mama yake. Mama yake aliyekuwa amekata tamaa ya kumuona mtoto wake, lakini mtoto wake akapatikana kutoka kwenye video yangu ambayo niliamua kwenda kushoot na watoto yatima. Na ule mtoto alikuwa ameshapotea muda mrefu, mama amepata hadi ugonjwa wa kuzimia, lakini kupitia wimbo wangu lirudisha. Kwa hiyo ni mtu pekee duniani ambaye kupitia wimbo wake amewahi kurudisha mtu aliyepotea. So kwangu mimi sijichukuli tena kama msanii, najichukulia kama taasisi kubwa yenye nguvu kubwa ambayo inaweza kufanya vitu ambavyo msanii hawezi kufanya. Umekaa nje game kwa miaka mitatu, ukirudi utakuja na EP, wimbo ama ah? Nimesha record album mbili na EP moja. Sasa sijajua nitaanza na nini, lakini huu wakati ambao niko kimya pia nilikuwa na rekodi sana kwa sababu ni muda ambao nilikuwa napata muda mwingi zaidi wa kurekodi. Ngoma za aina nzuri, za aina tofauti tofauti. Mimi sio mtu ambaye nataka sana kutabilika. Huwa sipendi nirudi na njia niliyoondokea. Nadhani nitakuja kitofauti, lakini kutakuwa na vyakula vyote vitakuwemo ndani. Kale, umekuwa ukiwateka watu alika zote, yani wazee, vijana, watoto katika ngoma zako. Watu wanakuona kama taasisi kwenye jamii, sio mziki tu. Wanatamani kukuona unafanya kitu cha ziada zaidi kuliko mziki. Tutegemee kumuona Kala kwenye nini zaidi tofauti na mziki? Kala ni mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo, yeye mwenyewe anajichukulia kama taasisi. Na tunafanya mambo ya kitaasisi pia, tunafanya mambo ya kijamii moja kwa moja sisi. Tulianzisha shirika linaloitwa Wanandoto, tulianzisha pia kampeni ya kijana smart. Tunaenda kwa watu moja kwa moja, tunabadilisha maisha ya watu moja kwa moja. Yeah, badala tena ya kuendelea kuimba tu, tunaimba alafu tunatekeleza pia kwa vitendo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja mazuri. Mwanza ni nyumbani, nawapenda sana, ninafurahi sana kwamba timu yetu imerudi tena. Cha msingi wadau, maana kwa maana ya wawezeshaji, kuna watu wamekaa kwenye vitengo ambao vinaweza vikatoa hela kidogo vikasaidia timu yetu. Natoa wito sasa kwa wale watu wote, wakurugenzi wa makampuni,
lakini pia ma marketing manager wa makampuni ambao ndo wanaidhinisha misaada mbalimbali kwenye mambo mbalimbali. Ninaomba wafanye kuisaidia timu yetu isirudi likotoka, wadau mmoja mmoja, kama unaona una nafasi ya kusaidia, una nafasi ya kushiriki, basi tushiriki kila mmoja kwa nafasi yake ili timu yetu iende juu. Wanahitaji kusapotiwa kwa kila engo. Vijana kwa sasa hivi wamekuwa wakililia sana umaskini. Una ngoma yako moja ambayo inaimba unaamka asubuhi na ulilala njaa. Natamani tupate kile kipande live performance hapa ili watu waipate kwa ladha nyingine. Umeamka asubuhi na ulilala njaa, huna pesa ya mkate wala ya mkaa, unaamua kuzunguka nyuma ya mtaa, unawakuta majirani wamekesha ba, unaongea peke yako hii dunia da, unawa nakubali sasa. Vizuri, naomba tuanze.